katika sekta ya chai nchini umekuwa kama tukio la kila siku, huku kidole cha lawama kikinyoshewa wahisani ambao wanaazimio la kusimamia sekta hiyo baada ya kuchapishwa kwa mapendekezo mapya kusimamia sekta hiyo. Washirika wakuu wameendelea kupimana nguvu, huku maslahi ya wakulima wa chai yakitengwa pakubwa katika mzozo huo. Mmoja wapo ya mashirika katika mzozo huo ni mamlaka ya kusimamia maendeleo na ukulima wa chai KTDA, ambao ni kampuni ya kibinafsi yenye kujumuisha viwanda 54 na wakulima 1700. KTDA imeelekea kotini kupinga baadhi ya utekelezwaji wa sheria hizi mpya, huku maafisa wake wakiteta kuingiliwa kwa sekta hii. Kulingana na maneja wa mamlaka hii, pendekezo la kuregeshwa kwa usimamizi wa shirika hilo kwa serikali ni jambo ambalo linapaswa kuhusishwa wanachama wake. Ile process ya kufuatilia ni kwenda kwa wenye KTDA siku hiyo, kae chini kuzikizane, hiyo ndio utaratibu ingefuatwa kisheria. Huku akiongeza kwamba zogo katika sekta hiyo imeletwa na kudidimia kwa mauzo ya chai katika soko la kimataifa, wala sio usimamizi mbaya kama inavyodaiwa. Ukiangalia kiini hasa ya hii maneno ambayo inaendelea, kwa sababu bei imekuwa duni. Bei imekuwa duni sio kwa sababu ya KTDA ama mkulima mwingine, bei imeteremka. Ukienda nchi jirani ambazo zinauza chai hapa Mombasa, ni kwa sababu chai imekuwa nyingi duniani. Haidha, waziri wa kilimo Peter Munya amezidisha ghadhabu zake na kunyoshia kidole cha lawama shirika hilo kwa kuhusishwa na malipo duni kwa wakulima. Mzozo huu haidha umevutia wahisani wapya, huku kikao cha magavana kikipendekeza kuhusishwa katika kesi ya kupinga sheria hizi mpya katika sekta ya chai.